Watanzania wanaanza kuulizana makabila. Wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Mosara za mwalimu hekima, ya mwalimu maono, ya mwalimu bado yanaishi. Fikra za mwalimu mosara, za mwalimu hekima, ya mwalimu maono ya Nyerere. Tunayatumiaje wa Tanzania, tunaendelezaje wazee wetu, tunayaridhisha kwa watoto wetu, kwa vizazi na vizazi. Baba, kiongozi wetu mwalimu wa taifa hili, katika kujenga nchi yetu yenye misingi bora ya umoja, ya amani, upendo, ya amani na yenye upendo, ushirikiano, yenye kujali maendeleo, yenye kwenda kwa pamoja. Mwalimu, mosara, za mwalimu hekima.
Usiawe